Juzi tuliona Azimio leader wetu ambaye ni kinara wa ODM Raila Amolo Odinga akisema ODM iko imara. All the principles in Azimio kuanzia kwa rais ambaye amestaafu Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka wako dhabiti kwa Azimio. Na kwa sababu marehemu alikuwa mwana ODM, sisi kama wana ODM, we want to say ODM is the party to beat in Kakamega County. Na mimi kama governor wenyu, I want to confirm today ya kwamba we are in ODM to stay. Governor, kushirikiana na serikali does not mean that you have defected. Lazima tupata maendeleo hapa because you are serving the same people. Mkiona mimi nikiongea na Rais William Samoei Ruto, mlapara mboho governor wefu, athiri Mkenya Kwanza town. Mimi niko in Azimio and ODM, I'm a live member and I'll continue supporting the party 100%.